I'm Acha ready. kutuonesha meno kenye ni kama ya vampire hapa. Aya bro. Mbona una show off maisha yako hata we do you even help your people at home? Uko nyumbani ama tu uko hapa Nairobi ku show off maisha yako? Boyfriend yangu wako kwa hii story. Do you remember talking about my Hii conversation ni ya ujinga sana kwa sababu kuna haka kakienyeji kanapatia umse ni kama anamuoji ama nini. Yeah? Kwa sababu zosa nipulize mtu wakishofu atia lazima kwani usaidia watu wakwenu. Kwani yao walikuwa wapi ya wange tafuta hiyo pesa wajisaidie. Hii maisha ni kujisaidia peke yako. Ati do you help your people at home? Kwani yeye nakuhusu na nini we msichana bwana? Wachana na msea enjoy maisha. Huu ni kijana mdogo. Yeah? Anafaa enjoy maisha. Hmm? Mambo na kusaidiana nyumbani hiyo achana nayo. Ule mtu wako nyumbani anafaa ajisaidie. Kwani yeye alikuwa watu wengine wakitafuta pesa. Yeye alikuwa amelala ngoje kuja kusaidiwa. Wacha ujinga. Mambo na relative kila mtu ajisaidie. Kila mtu anabeba mzigo wake mwenyewe.